vitu zote zenye unaona zikifanyika, mpendwa, katika maombi, maandiko inatuambia tuombe neema. Kumaanisha neema ni kitu yenye inatusaidia katika maisha ya Ukristo. Neema ni nini? Haleluya. Wacha nikuambie wapendwa, hata wale Yesu alikuwa anatembea nao moja kwa moja, akiwahubiria, akiponyesha vipofu, kuna grupu haikuwa na neema na haikujua Yesu ni nani. Haleluya. Mpendwa, katika maisha ya mtu wa Mungu, wewe lazima ujitambue kwanza. Katika mafundisho ya asubuhi, mmefundishwa kitu fulani hapo na mkaelezwa vizuri, na ikafika wakati akawauliza swali. Sio kama mlijibu swali, walikujibu. Kuna maswali ilibaki kwa bracket. Haleluya. Mpendwa, kukuwa mtu wa Mungu sio kitu rahisi vile watu wanachukulianga. Kuitwa huyo ni Mkristo sio kitu rahisi, kwa sababu hata wale walitembea na Yesu hawakuamini wale ni Wakristo. So katika ukoo wa familia, toka utukufu wa Mungu ukianza, kuna ile vitu zinabaki huwa zinahanga. Haleluya. Na ndio unaonanga katika familia, ukipata msichana hajaolewa ama anaolewa akiwacha akienda, akiolewa akienda, ukirudi katika ukoo, ukipata mzee mwenye anajua hii ukoo mahali huyu msichana anatoka, utapata wanakuambia hata nyanya yake hakuolewa. Haleluya. Shida za Ukristo ziko na shida za maisha ya Kaisari, zinaendanga hapa kwa hapa. Kwa nini zinaendanga hapa kwa hapa? Watu wa Mungu hawajajua utukufu wa Mungu na neema ya Mungu tofauti yake. Tunaendanga tu bora tumeokoka. Haleluya. Petro alipea na Yesu muda hii yote. Haleluya. Na hata hapa kwa kanisa kuna Petro. Haleluya. Usifikiri Petro iliisha katika tu maandiko. Hata hapa kanisani kuna Petro. Na nimesema nataka kuongea kuhusu viongozi. Haleluya. Last time nilihubiri injili ya Mungu, nikawaambia wakati wowote unapoongea na mtu, chunguza lile jambo utamalizia kuongea. Na hili jambo lenye utamalizia kuongea hii ndiyo atakuwa anaenda nalo pande na naleta ujumbe. Ile ameenda naye aleti, lakini ile yule amemwambia ndiye analeta. Haleluya. Kama umepata hapo mtu wa Mungu, soma tuone tunasema nini, kwa sababu nilisema 26:69. Kama umepata, hebu soma tuanza hapo ndio tujue tunaongea nini, kwa sababu wapendwa, kuna kitu lazima tuongee tukijua tunaongea nini. Tusijigambe tu sisi tumeokoka lakini hatuelewi maana ya wokovu ni nini. Haleluya. Tusijigambe tu sisi ni viongozi lakini hatujui maana ya viongozi ni nini. Tusiseme sisi ni waimbaji lakini maana ya uimbaji ni nini. Wakati tunasema sisi tumeokoka,
kuna wale watu wanataka kujua wokovu wetu. Haleluya! Na hapo sasa ndio shida inatokea. Mpendwa, kama umepata, hebu soma hapo. Watia hapo. Mpendwa, hebu fikiria hili jambo. Ukitaka kujua wewe uko kwa kitengo gani, fikiria. Sisi tuko na apostol, tunatoka na apostol hapa, tunasema twende tutembelee Susi, ama twende tutembelee bwana ya Susi mahali anafanyanga kazi, na polisi wanatoka huku wanashika apostol. Tutafanya nini? Si lazima tuandamane na polisi tujue ni kwa nini wameshika apostol, ni wanampeleka wapi? Haleluya. Lakini fikiria, maandiko yanakuambia Mathayo alikuwa amekaa wapi? Petero alikuwa amekaa wapi? Wapi? Huko ni kwa korido, huko kwa korido. Mpendwa, jichunguze wewe mwenyewe, jichunguze. Ikifika Jumapili, wewe kama mtu mwenye umeokoka unafanyanga nini? Haleluya. Hebu rudia hapo mpendwa. Alikuwa ameketi nje hewani, yani anapunga hewa, anajienjoy. Alafu mjakazi kwa kizungu mnaitanga aje wale watu wamesoma? Maid. Mpendwa, nataka uchunguze kimakini. Petero, kwa imani yenye walikuwa wanatembea nayo na Yesu na kiwango chenye Yesu alikuwa nacho, Petero alikuwa kiwango chenye tunaweza kuweka Kenya hii kama minister. Haleluya. Kiwango cha Petero kilikuwa kama minister, lakini mjakazi maid akamwendea. Kumaanisha mpendwa, wakati wewe unaimba, wakati mtu wa Mungu yes. Ni mtu wa Mungu huyu ni mtu wa Mungu. Wanakutega, wakisha kukutega, hapo ndio ukweli wako utapatikana. Haleluya. Endelea mpendwa. Akamwendea mjakazi maid, akamwendea. Alafu wewe nawe ulikuwako na pamoja na Yesu wa Galilaya. Unaona, huyu mjakazi anamfunulia yani kila kitu, asije akasema hakujua ni Yesu gani wanasema. Unasikia mpendwa? Hapo sasa ndio ufunuo unatueleza. Huyu mjakazi alitaka kufunulia Petero ili hata siku moja Petero asije akasema hakujua huyu Yesu gani walikuwa nasema. Haleluya. Tumehubiri injili hapa miaka mingi sasa, niko na karibu naenda na mwaka, si ndio? Tumeongea kuhusu Mungu, tumeongea maneno mingi, tumehubiri injili hapa, tumeongea, lakini nataka kiongozi yoyote
ama muumini yoyote aanze kujichunguza. Haleluya! Kwa sababu imefika wakati wa Petero anamjua Yesu, lakini mjakazi anaenda kumuuliza kuhusu Yesu. Huyu tunamlilianga machozi yetu, huyu Yesu wa Galilaya. Akafunulia Petero, ulikuwa pamoja na huyu Yesu wa Galilaya. Haleluya. Mpendwa, wacha nikwambie, PFI kuna wale walianza wakati kutoka muanze PFI. Mtu akikutokea huku kando akuulize kuhusu PFI, utasema enda uliza tena. Jichunguze, jiangalie na ujifikirie. Mambo gapi? Tatu. Jichunguze, jiangalie, mpendwa, fikiria, huyu ni maid, ajui Yesu, lakini kulingana na injili yenye alikuwa anasikia akajua huyu mwenye anatandikwa saa hii, huyu ni Yesu. Haleluya. Petero amesahau kukumbuka kitu chenye Yesu alimwambia, utanikana mara ngapi? Wacha nikwambie, wakati wote umeshasema umeokoka, jua kuna vitu ngapi? Tatu zinauindanga wewe. Kwa msalaba ya Yesu walienda watu ngapi? Tatu. Hata kanisani hapa kuna vitu ngapi? Tatu. Hapa unajua pendwa, utaja jina umeokoka, usichukuenge hili jina nimeokoka, chukua jina rahisi. Sijui vile mtu wa Mungu unafikirianga wewe ukisema umeokoka, sijui, lakini nataka kukufunulia neema yenye wakati wowote unapotembea, hata unapoenda kwenu. Last time nilikuambia, ukienda nyumbani kwenu usiende kujikambia watu umeokoka. Wacha vitendo zako zionyeshe huyu mtu ni tofauti, kwa sababu wakati unapojikamba ndio wanachukulia njia ya kukuja kukupiga, na watakupiga na watakuangusha. Haleluya. Huyu mjakazi akishauliza Petero kuhusu Yesu wa Galilaya, Petero alisema aje? Mpendwa, hebu kama vile Petero alisema, akakana. So aposto, wacha nikwambie kitu. Wakati wowote mnapotembea katika barabara, chunguzanga maisha yako tofauti, kwa sababu hata wale wenye mulianza nao hii kanisa hii, kitu kikilipuka hapa watakukana. Haleluya. Alisema aje? Akakana mbele ya watu. Haleluya. Akasema aje tena? Sijui. Huyo ni Yesu apostol. Huyu ni Yesu. Aliponyesha viwete, akaponyesha vipofu, akadungwa msalabani, na saa hii Petero mwenye alikuwa anatembea na Yesu ndiye anasema sijui hata lenye usemalo. Haleluya.
Na ndio kuna mfalme mmoja aliambiwa na sipini ndoto aliota, akaambiwa hawa wanajeshi wote milioni kadhaa wenye uko nao hapa usiwaamini. Fanya hivi, peleka hawa wanajeshi kwa mto, wale watakuwa na kunywa maji staili hii, hawa ndio utaenda nao, na wale watakuwa na kunywa maji staili hii, hawa wabakishe wafanye umedi kwa Mungu. Haleluya. Na ndio unaona wapendwa, kanisa sio rahisi. Wacha niwaambie siku ya leo, ukisoma historia ya makanisa yote zenye zimeanza, utapata walianza hivi, ikaenda hivi, hao watu wakatoroka, wakawacha mtu mmoja. For example, hii soda watu wanaenjoyingi wakisema Coca-Cola hii. Ukisoma history ya Coca-Cola, Coca-Cola ilianza na watu watatu. Hao watu watatu, hii jina Coca-Cola iko na majina ya watu wangapi? Watatu. Lakini waliandikisha kitu kama Biblia hii. Mko na maandiko ya hii kanisa kama hii, muliapa wenye ulianza nao kanisa waliapa. Wale watu walienda wakaita makanisa, na hii mtu alikuwa chokora, sipi chokora, sio alikuwa mtu wa aina gani. So alianza utajiri kama kutoanga fugo la 10 kanisani, sipi na nini na nini na nini na nini, akasonga mwenzake pia akasonga, mwingine pia akasonga. Sasa utaona ni vizuri tuanze kitu yenye inaenda dunia mzima, ndio tujue Mungu ametubariki. Ndio wakatengenezea chemicals zenye zinakunywanga watu wakiongea Kizungu hii Coca-Cola hii. Wakaleta Coca-Cola na wakatengeneza kama hii Biblia. Wakaenda wakaapa watu watatu waliapa kuhusu hii Coca-Cola. Mmoja akasema, wakati wowote ninapoongea siri ya Coca-Cola nikuwe wazimu. Huyo akasema, ninapoongea kuhusu Coca-Cola nilaaniwe. Mwingine akasema, ninapoongea siri ya Coca-Cola nikufe nikiwa hai. Kwa sababu gani? Walijua hata Yesu alikanwa na wenye walikuwa na mtu. Haleluya. Watu wa Mungu, kuna maisha ya watu wa Mungu na kuna maisha ya ukoo. Hizi ni vita mbili tofauti. Katika maisha ya ukoo kuna vitu visingiti ziko kwa ukoo, na ukikuja katika Ukristo kuna maisha ya Ukristo pia iko na visingiti yake. Haleluya. Ndio unataka mpendwa, ukitaka kujua wokovu ni kitu gani, lazima ukuwe na Biblia yako wewe mwenyewe. Hii tuhubiri tunahubiri hapa na wewe unajigamba wewe umeokoka, wewe bado hata hujafikisha kota ya uokovu, kwa sababu hakuna chochote kenye unajua. Chukua maandiko mwenyewe, ukae chini, ujue Yesu ni nani. Haleluya. Mpendwa, hebu endelea. Sasa huyu jamaa akatoka nje. Sasa hebu sikia mpendwa, ndio ujue Mungu. Hakuna kitu chochote kitafanyika kwako kama fununu iupate. Hakuna kitu chochote kikifanyika kwa mtu mwenye ameokoka, lazima ukuwe na hisia, ufeel kitu kinaendelea katika maisha yako. Lazima ufeel, lazima utaota hapo ndoto zingine zenye fani, utaeko mwili imebadilika staili hivi, utembeeko mwili haina nguvu, lakini wewe unajipata unauliza, leo unajisikia mwili haiko mzuri.
Petero sasa akatoka nje, sababu akajua akumbuki mwana wa Mungu alimwambia utanikana mara ngapi? Sasa akaona wacha kwanza nipunge hewa nje. Endelea mpendwa. Mwanamke tu mwingine alijuaje huyu alikuwa na Yesu? Haleluya. Na ndio nakuambianga mpendwa, wakati umeokoka, wacha uwepo wako wenyewe uonekane. Usigambe mimi Bwana asifiwe, mimi ni mtu wa Mungu. Petero wakati alitoka nje, nguvu za Mungu zenye alikuwa anatembea na Yesu zilikuwa zinaonekanianga kila mtu. Haleluya. Wakati huu unaweza tembea hapa utoke nje, nguvu za PFI zinakuonekania kwa kila mahali umeshaenda. Wanakwambia ndugu, wewe buka tukuondoe. Wepo wa PFI umekusikia, kwa sababu madhabahu ya PFI inaliliwanga asubuhi. Kila asubuhi kuna mtu analilianga madhabahu ya PFI. Wakati wote unapofika barabarani, PFI, nguvu wa PFI na nguvu za PFI zinakuonekania. Unaona dada, nijawambia wewe umekoka, lakini nguvu za PFI zimekuonekania. Na ndio unatakikana ujue, wewe mwenyewe ujijue. Usipojijua, mama akasema aje mpendo? Haleluya. Sasa wacha nikwambie mpendo, wale watu mlianzisha PFI, kaeni mkijichunga sana. Kaeni mkijichunga zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Unaona, kila kanisa, usiwe mtu wa kuzoea kukaanga kwa stage moja. Usiwe mtu wa kuzoea ati kuna mahali umeandikisha ndio mahali unakaanga, kwa sababu kanisa hili mulaliona ni kanisa moja, lakini ukiangalia katika vitengo za maandiko za Mungu, madhabahu imetengwa tofauti. Ama nadanganya? Madhabahu hii imetengwa tofauti na ni kanisa moja. Haleluya. Hizi space zote hizi ziko na kila mahali iko uwepo, kila mahali iko uwepo wake, kwa sababu wakati kuanza na hii kanisa, kuna mtu mmoja alikuwa anapenda kulilianga machozi yake kama ameinama mahali fulani, na huyo mtu ndio yule Mungu alitoka akasema lazima hii kanisa lisimame. Wengine hawa mlikuwa mnaimbanga tu. Haleluya. Wengine wote mlikuwa mnaimba tu, na ndio uwezi kujua. Mpendwa, wacha nikwambie, wacha kuchorewa mahali pa kukaa. Uwezi kujua mwenye alikuwa analilia hiyo kanisa, Mungu akasikia malio ya hii kanisa, alikuwa wapi? Haleluya. Mama alikuwa tu nje, Petero akawa tu anaenda sasa kukula vijari vyake nje, kwa sababu akili yake inamwambia ameshamalizana na wale huko pande ile, akakuja the other side ya nje. Lakini uwepo wa Yesu Kristo, haleluya, uwepo wa Yesu Kristo wakati wowote mpendwa, wacha nikwambie, wacha kukua tu mtu holela. Utaenda mahali ufanye kitu mbaya, na uwepo wa Yesu uonekanie tu wewe hapa, uonekane huyu mtu. Ukishakosa utandikwe, ndio uanze kulia, baba niliokoka tu, mbona unaniacha na kufa? Na unatandikwa na unalia, baba sasa nimeokoka na unaniacha napigwa. Kwa nini ulienda kufanya hivyo? Haleluya.
Kwa nini? Petero akishajua amemalizana na wale, akatoka nje. Mumama mwingine from nowhere akamwambia, hebu soma hapo bwana, usiwe naongezea watu wa Mungu tubi.